Reka tukongeri mana mashimeshi cha. Tungese makofi kwa Mungu. Makofi. Amen. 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 Reka tusenge imana. Tatumombe Mungu. Uiteka imana nyiringabo imana igira neza. Hallelujah. Turashima izina rya muri mugoroba ma. Turagushima kubahana muri ritorero muri uyu mugi wa Nairobi. Hari impamvu uyu mugoroba waduhuje abangana gutya kugira ngo tube mu nzu yawe tumve ijambo ryawe. Ngwe novugane natwe mu izina rya Yesu. Amen. Dushimi Imana kuba hano uyu munsi mu itorero rya Church of Christ. Tunamshukuru Mungu kuwa katika kanisa la Kristo ulimwenguni. Baravuga ngo le titre reflète le contenu. Sorry. Umutwe w'ijambo uvuga ibirimo imbere neza. Topic ya neno inazungumza yale ambayo yako ndani ya neno kabisa. Church of Christ in the world. Kanisa la Kristo ulimwenguni. Iryo zina ririgaragaza ubwacyo. Neno hilo linazirika lenyewe. Isi harimo ibintu byinshi. Ni jina la mambo mengi. Ariko isi irimo ibintu byinshi. Ulimwengu umo ndani vitu vingi. Ariko turashima Imana ko itorero naryo ririmo. Lakini tunashukuru kwa sababu kanisa limo ndani nalo. Icyakabi ya pili niwo mutungo ukomeye Kristo afite ku isi. Hiyo ndiyo utajiri mkubwa ambayo Kristo anayo katika ulimwengu. Ni Church of Christ. Ni kanisa la Kristo. Ni torero ryiwe. Ni kanisa lake. Turu mutungo wa Yesu. Sisi ni mali ya Yesu. Mureke tukongere Imana mashimeshi. Tungeze makofi kwa Mungu. Dushimye Imana kuba hano. Tunashukuru Mungu kuwa mahali hapa. Turashimira intumwa ya yatwakiriye kuri uyu munsi. Tunamshukuru mtume aliyepokea siku ya leo. Abanza shimire Imana nageze hano kwa gatandatu ku cyumweru. Namshukuru Mungu nimefika hapa Saturday Sunday. Nakirwa na Reverend Gedeon na madame we. Nakaribishwa na Reverend Gideon na madam. Mu byukuri twari tuzi ko tuzahava ku cyumweru. Kikweli tulikuwa tunazani tutatoka hapa Sunday. Ariko tuhageze biba ngombwa ko tugeza none. Lakini tulipofika ikabidi tufike na siku ya leo. Tuje hano ariho tuvuye. Tumekuja hapa tukitoka kwa Imana yakoze ibintu bikomeye kuri uriya musozi. Mungu ametenda mambo mengi katika mlima huyu. Turashima Imana ya Israeli. Mungu wa Israeli. Waweza kusema amen. Amen. Rero mukozi Imana Reverend Gedeon na madame turabashima cyane. Tumishi wa Mungu Gideon pamoja na madam tunawashukuru sana. Kwa mwigo imirimo myinshi mwari mufite. Funga kazi zingine mlikuwa nazo. Mukaza kugira ngo uyu munsi muri iki gitaramo cy'umugoroba. Kaja ili tuwe pamoja katika jioni ya leo. Cyangwa samateraniro. Ama kongamano. Hanyuma narimvuze ko turashima Imana kubwa intumwa nteze iryaye. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtume. Je ntabwo nari muzi. Mimi si kukuwa namjua sana. Moye Kampala hano bita Ganda nasa na Ganda. Naishi Kampala mahali wanaita Ganda. Shumzi torero ryitwa Jerusalem Temple for All Nations. Na chunga kanisa linaloitwa hivyo. Na hawiere kwa ryao muri 2011. Nimepewa ufwa vision ya kanisa hilo 2011. Turitangira muri 2018. Tukaanza 2018. Mubaro 8 biravuga ngo nitangiriro rishya. Namba 8 ni kwanza mwanzo mpya. Mu muntu habamo ibintu byinshi abayumva kenere ko byosohoka. Kwa mtu anasikia kuna mambo mengi anastahili kutoka. Ariko siko byorohera abantu bose ku bintu bishobora gusohoka. Lakini si rahisi kwa watu wote ili vitu hivyo vitoke. Yari byiza rero cyane umuntu akagira umugisha bikaje hanze. Ikiwa vema ushohoje icyo waremewe n'Imana. Ikiwa vema sasa yatoke hapo umetimiza kile umbeumbiwa na Mungu. Amen. Amen. Hanyuma igihe kimwe na nimo ntekereza kumutumira. Alafu siku moja nilikuwa nafikiria kumwalika. Umasengesho tugira kwitorero wacu ya 40 jours de prière na jeûne. Kwa maombi ya siku 40 na kufunga ambayo tunakuanga nayo. Ariko habamo impamvu nyinshi si nitwamuhamagara nitwamuvugira. Lakini kukawa sababu nyingi hatujampigia. Hanyuma mukeye agira ivuga butumwa Uganda. Alafu akawa na injili Uganda. Ahantu bita Imbarara. Mahali inaitwa Imbarara. Atumirwayo naje duhurirayo dufite ubutumire. Akalikwa huko nami nikalikwa huko tukakutania huko. Kuri twe twabonaga ariko incidence
Kwa sisi tu ilikuwa ni mambo ambayo yamekutanishwa. Ariko muzukuri je nabifashe nk'ibintu Imana yarereteguye ke. Lakini mimi niliyachukulia kama ni vile ambavyo Mungu ameandaa tangu awali. Amen. Amen. Ubwo twateguraga ko yaza gacha kwitorera iwacu haza kuba ikibazo cy'umukozi Imana umwe twabanaga hariya Kampala yitaba Imana witwa Kabuye iyo gahunda irahinduka. Programu hiyo ilibadilishwa na mtumishi wa Mungu aliyeaga dunia anaitwa Kabuye. Ubu rero turi muri iki gihugu turashima Imana ko tugeze mu itorero ashumze. Kwa hiyo tukiwa katika nchi hii tunamshukuru Mungu kwa sababu tumefika kanisani. Hano habagamo umuntu twakoranye umurimo w'Imana Kigali gihe kirekire. Hapa kuna mtu ambaye tumefanya naye kazi ya Mungu Kigali muda mrefu. Yitwa Bahivi Alexi. Anaitwa Bahivi Alexi Amenda. Ni umupastori muri iri torero. Yeye ni pastor hapa. Ariko ndimo kuza twakomeje kuvugana nambwira tubundi Ulaya ntago ndi Nairobi. Tulipozungumza nikija akaniambia mimi niko Ulaya si ko Nairobi. Nari ziko nzagera hana hari cyangwa ba yahoraga na bafite uwo mwenda kugera iwacu ariko akanambwira ngo uzadusure hano ku itoro ryacu. Kwana nialika sana kuwatea katika kanisa hili. Ndagira ngo biri online araza kuba ari kumwe natwe mu izina rya Yesu. Najua ataona yale ambayo tuko pamoja naye hapa. Cyangwa se turavugana tuvuye naha. Ama tutazungumza naye tukitoka hapa. Dushimye Imana kugitorero ry'Imana dusanze hano kuri uyu musozi. Nashukuru Mungu kwa ajili ya kanisa la Mungu ambao tumelikuta katika mlima huu. Tumeona lipanze neza muri very organized. Tumeona mko sawa kwa mpango yenu. Ibintu by'Imana nibyo byambere bigomba kuba ku murongo. Mambo ya Mungu lazima yawe ya kwanza kuingia katika msari. Mumeze neza reka duhe Imana amashimeshe. Mko sawa acha tumpe Mungu makofi. Imani gumugisha kuri ministeri ni yerekwa mukozi Imana. Mungu akubariki kwa ajili ya ministry hii mtumishi wa Mungu. Esprit ya bapionye iba nkeya cyane. Roho ya wale ambao wanapinga ni kidogo sana. Babari bakeya. Ni watache na abantu bakecha. Ni watache sana. Kuko si bintu byoroshye. Kwa sababu ti mambo turashimira Imana rero. Tunamshukuru Mungu sasa. Hallelujah. Hallelujah. Nabonye abantu benshi tuziranye ahangaha. Meona watu wengi ambao tunajuana hapa. Abaririmbyi beza benshi ahangaha tuziranye mu Rwanda ni Burundi. Waimbaji wazuri tunajuana nchini Burundi Rwanda. Agiye sanga bose ari selection bari hano. Nilikuta wote wako hapa. Wereke duhe Imana mashini byiza cyane. Chatumbigie Mungu makofi ni mazuri sana. Oh hallelujah. Amen. Na Israeli wahari ya hakuryo wacu. Yavuye yariko twarabanaga namwishimiye cyane. Israeli tuliko tunaishi naye karibu sana. Tuganire ijambo ry'Imana rigufitwa hawe n'Imana muri mugoroba. Tusungumze neno fupi ambalo tumepewa na Mungu jioni leo. Ritatandukanye cyane na teme y'uyu mwaka. Si mbali sana na topic ya mwaka huu. Ivuga ngo ni the year of receiving God's blessing from salvation. Ni mwaka wa kupokea baraka kutoka kwa wokovu. Jewe na jena hawe ko twaganira ku ijambo ryavuga rivuga ngo imigishiva mukuba umuntu ari available. Ni baraka ambazo zinatokana na mtu ambaye wako available. Imigishiva mukuba umuntu aboneka ahari. Mtu baraka ambayo inatokana na mtu ambaye anaishi. Kuba umuntu ari present. Ikiwa mtu ako present. Amen. Amen. Tusome mu gitabo cya Yohana bice 20. Some Yohana mtakatifu 20. Bice 20. 20 Yohana mtakatifu. Ah murongo 19 kugeza kuri 25. Na mstari wa 10. 20:19 kugeza kuri 15. 20:19-25. Ibice 19 19 Amen. Amen. Igice cya 20 sura 20 murongo wa 19 mstari wake wa 19 kugeza ku murongo wa 23 mpaka 23. Oh haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya kanisa. Amen. Haleluya torero ry'Imana. Duhere ku 19 tugeze kuri 24. 19:24. Dusome mu izina rya Yesu. Amen. Nuko kuri uwo munsi bugorobye ari wo wa mbere w'iminsi 7 abigishwa bari bateraniye mu nzu inzugi zikinze kuko batinyaga abayuda. Yesu araza hagarara hagati yabo arababwira ati amahoro abe muri mwe. Amaze kuvuga atyo abereka ibiganza bye n'urubavu rwe. Abigishwa babonye umwami baranezerwa.
Yesu yongera kubabwira ati amahoro abe muri mwe. Uko data yantumye niko nanje mbatumye. Amaze kuvuga atyo abahumekeraho ati nimwakire umwuka wera. Abo muzababarira ibyaha bose bazaba babibabariwe. Abo mutazabibabarira bose bazaba batabibabariwe. Ariko Toma umwe muri abo 12 witwa Didumo ntiyari kumwe nabo ubwo Yesu yazaga. Nicyo cyatumye abandi bigishwa bamubwira bati tubonye umwami. Amen. Amen. Reka tugarukire kuri ako gace k'uyu murongo. Acha tuzururiye hapo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tuvuge gatoya ku kumigisha iva mu kuba umuntu aboneka ahari. Tuzungumze kwa baraka ambazo zinatokana kwa mtu ambayo yupo. Abaririmbyi bahimbaje bararamya turafashwa cyane turanezerwa. Waimbaji wameabudu wakasifu tukafurahi. Kuramya ku tagiri herezo. Nisha mumi mutima. Clavier, clavier, tugenda ne papa. Oh, hallelujah. Amen. Yesu. Amen. Amen. Kanisa, hallelujah. Amen. Hakino gishobora gukoreka ku buzima bw'umuntu ngo haboneke impinduka. Hakuna kitu ambacho kinaweza tendeka kwa maisha ya mwanadamu na kibadilishe. Ejo numvise makuru niba rejo cyangwa hirya yejo. Ye mulisikia habari ya juzi ama jana. Igihugu kimwe mu bihugu byo mu karere. Kuna inchi moja katika inchi za huku kwetu. Kocha koze mise en place y'ingabo. Kimebadilisha serikali ama hanyuma askari. Hanyuma ngo hari umusirikare umwe bahaye akazi ariko ngo yarapfuye hashize ngo imyaka tibuka niba ari ngahe ngo yapfuye 2014 na alafu wakampa kazi askari mwenye amekufa 2011 zanyuze kuri televizio y'igihugu imepita katika TV ya nchi uwo mugabo uipete ya generale ahabwa kazi ariko mubuzukuri atakiriho mzee wa peti ya general amepewa kazi na yupo hayupo sasa tuvugishije ukuri tubazanyije tukizungumza kiukweli tukiulizana numushahara uwo mugabo wamaze gutegurwa hata mshahara wa mzee huyo umeandaliwa motoka iwe ya kazi already rahari gari yake ya kazi kwa sasa yupo ofisa zakorera mirahari ofisi ambayo atafanyia kazi ipo brigada zayobora irategura brigada ambayo ataongoza yupo hello hello oh hallelujah hallelujah ariko nyuma haza kubikibazo lakini nyuma kukaja shida abikibazo kirasakuza cyane kukawa shida na ikapika irasoka mwitangaza makuru bitandukanye wakasoma katika gazeti tofauti umuryango wa generale urasakuza familia ya general ikapiga kelele zandiko zirakicikana barandika maandiko wakaandika Baravuga ngo mbega ni gute mwaho umuntu akazi ariko atari available wakasema atagihari je ni vipi mpe kazi mtu na hayupo namenye ko nta kintu imana yopangira umuntu ngo gifate nyiracadahari nilijua hakuna kitu ambacho Mungu anaweza muandalia mtu na mwenye kitu hayupo tukose muri imana cyubahiro hallelujah oh hallelujah hallelujah impamvu y'umuri muri ho hano sababu inasababisha kazi hii iwe hapa Yesaya yaravuze ngo mana ndahari ndi available washobora wabishaka wagira gute watu Yesaya amesema baba nipo ukitaka unaweza nituma watu wanoheresa unaweza nituma unaweza nituma ndumva mbari ndahari mimi nipo kanisa hallelujah hallelujah bere yuko uyu makurangire uwanze umenye niba umugisha wa mbere ukeneye nuko ubuhari urahari mbele mwaka huyu ishe lazima ujue baraka ya kwanza nipo ama upo harino kugira ngo umuntu arahari ariko ukabuzi kutariho nabakure bo bakabona utariho urahari bazomwicere ngo ariko urumvuka iriho mwene da bado upo unaweza ishi na bado watu wanaona haupo umusi Elia avuga ngo Siku Eliya alisema ngo haracyasigaye ibihumbi no abwirwa ngo no ntabwo ari wowe wenyine Eliya alipoambiwa Eliya wewe si wewe peke yako tu haracyasigaye ibindi bihumbi birindwi bado kuna 7000 bitararamya bado hawajaabudu cyangwa ngo bipfukamire bayana ama bipigie magoti bayana hallo
Hello. Kiwumva ko yarambiwe ijambo ry'ukuri. Ariko ameambiwa neno la kweli. Ariko muzukuri ushubije amasinyo. Lakini ukirudisha macho nyuma. Biriya bihumbi birindwi ntubona ikindi byari bimaze. Elfu saba hiyo haikukuwa na kazi. Amen. Amen. Umuntu yoba atavukamira kandi ataramya bayari. Mtu anaweza kuwa hamuabudu miungu ama hapigii bayari magoti. Ariko ntakinda masi. Lakini hana faida yoyote. Atagaragara kuri front hari. Asiriki katika front hapo. Aho zakomeye kubarwana kugera muri destiny ataboneka kuri uwo. Mahali kuna nguvu kupigana yeye haonekani. Eliya yirebaga kabona ari wowe nyuni kumuro. Eliya alikuwa anajiangalia anaona yeye ndiye akoka front. Akiwa ngo hari ibindi bihumbi biri. Alipoambiwa kuna 1700 jingine. Akauliza je iko wapi? Birihe. Wako wapi? Kumbona ndije yenyine kandi naona mimi niko peke yangu. Ngurabona ngonje ngo mise neza ngo ariko nta yindi pinduka ashobora kuzana kuko nta hari. Unasema mimi niko sawa lakini wezi leta mabadiliko kwa sababu haupo. Kanisa haleluya. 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 Niyo bireba. Ukiangalia vizuri. Bibiri ravuga ngo muhanuzi umwana Obadiah waga kwa aha. Mtoto wa Obadiah ambaye alikuwa anaishi kwa Ahab. Guhara abahanuzi jana bari barihishe mu buvumo. Kulikuwa manabii 100 walikuwa wanajificha. 50 mu buvumo bumwe. 50 kwa pamoja. Indi 50 mu bundi buvumo. Na 50 nyingine wakajificha mahali kwingine. Obadiah niyo bagemurira gutuzi n'udutsima muri. Obadiah niyo alikuwa anawapelekea chakula na maji katika ufito. Nukuvuga hari ibindi bihumbi bitararamya bayali ariko biri hehe. Biriya mu buvumo niyo bijya. Na mengine hawajampigia magoti bayali lakini wamejificha katika. Bara yuko makurangira ugomba gusohoka ukagera musozo ukabona. Mbele ya mwaka huu kuisha lazima uzirike utoke. Ukaba available kugira ngo winjoyinge imikishima anategu uonekane na Mungu akupe baraka amekuandalia katika maisha yako. Ah, hallelujah. Hallelujah. Kokono ukomeza kuwa mvumo. Kwa sababu ukiendelea kujificha. Amen. Amen. Imigishira komeza pending mu kirere cyawe. Baraka itaendelea kuwa juu yako tu. Yagutegereje ngo winukuveyo. Inakungoja utoke katika shimo. Bora bareba kwisambwe se mwene nyina na Obadiah arazana twatuzi. Wanaangalia kwa masaa mtoto wa Obadiah ataleta maji lini? Kagasima karatugeraho. Kaugali yako katatufikia je? Obadiah aragushinzwe. Obadiah anakuhusu. Get out. Wewe toka. Kugira nguhure n'umugisha w'Imana kumusisi. Ili ukutane na baraka ya Mungu katika mlima. Imana tubera haleluya. Haleluya. Haraba korebesh. Kuna wake wengi. Haraba gabobesh. Kuna wazee wengi. Haraba sore na bakobwa besh. Kuna vijana wavulana kwa wavulana sana wengi. Wana kazi ndani mwao. Bafite ministries muri wao. Wako nani ministry ndani mwao. Bafite businesses muri wao. Wako na business ndani mwao. Bafite kuramya Imana muri wao. Wako na kuabudu Mungu ndani mwao. Hali kondi magaragara. Lakini hawasiriki. Bariri ya mubufumo. Wanajificha huko kwa shimo. Katika jioni leo. Muri church of Christ. Katika kanisa la Kristo ulimwengu. Mungu ambapo hakuruka mizina ya Yesu. Simama katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen. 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 Nibzo Miles Monroe yavuze ngo. Iyo maana Miles Monroe amesema hivyo. Ngo kutuburi. Katika makaburi ngo huzu ya wagabona wagore baryamye yo baryamanye za project zikome. Kuna wazee na wamama wamelala na project kubwa. Abahanzi ku rwego rw'isi watunga nyimbo kwa abakozi b'Imana ku rwego mpuza mahanga. Watumishi wa Mungu businessmen bakomecha. Wa businessmen watu wakubwa sana ngo baryamye kutuburi baryamanye yo mishinga yose. Watu wengi hao wamelala katika makaburi na kimwe bigeze basiga imusosi. Hawajaacha kitu katika mlima. Nene tatugihu meka ndugu yangu ambao unapumua leo tumpepeye Bwana. Hallelujah. Tuongere hallelujah. Hallelujah. Tuongere hallelujah. Hallelujah. Harumugisha w'Imana package yao. Kuna baraka ya Mungu ambayo imepakiwa yawe muri uyu mwaka yako katika mwaka huu mbele yukurangira mbele mwaka ishi ni yawe ni yako baraka hizo. Unasabi kinu kimwe unaomba ufufuo wa Yesu. Yesu alipofufuka abantu barashidikanyije cyane. Watu wamekuwa na mashaka mengi. Ibintu byose bikomeye bizaza n'impinduka nziza. Mambo makubwa ambayo yataleta ubadiliko mzuri. Ndio abantu bashoka babyakira kuba watu huwa hawayapokei kiharaka. Bizabzumvuga nabakeya huwa inasikikwa na watu wachache. Abandi bakabanza bakabyigaho na watu wengine wanaanza kuangalia kuchunguza wanachunguza. Yesu masa kuzuka. Yesu alipofufuka abantu benshi ntibabyemeye. Watu wengi hawakukubali. Arazutse kuti amefufuka je? Yana niwe kwikiza kumusaraba. Ameshindwa kujiponya katika msalaba. None yageza. Sasa amefika chini ya udongo. Akuoyo nani? Ametolewa na nani huko? Amen. Amen.
tena amen. Ako kavuyo kama se kuba washinguwe. Shida hiyo ime happen alipozikwa. Bahita baja munsi. Wanafunzi wakaingia katika chumba moja. Nimo tumesoma hapa. Kwa ishara kongo fitungo. Wakakaa katika nyumba huo wakiwa na uoga. Bali mbareba na bose. Wakiangaliana wote. Master wacho kwa takiriho. Sa wetu wako wapi? Tutaenda wapi? Ariko to. Lakini Thomas yali muri yo team. Yeye hakukua katika timu hiyo. Ngo yamanyerera ravuga. Aba hananiza na Yesu. Akafanya hivyo akatoka. Kuhanti usukumira munguri. Na hapa ni hivyo. Toma ngo ararenga ararengo karaka. Toma katoka akatoka nje. Mumuji bi abantu baranyagara. Katika mtaa watu wakawa na huko. Watu twahoraga nyuma Yesu turi. Wakaulizana je vijana hao walikuwa nyuma Yesu kwa. Na munzu bachechete. Wakaingia katika nyumba wakanyamaza. Kila mmoja alizaga hame Yesu yari yarigeze kuvuga ngo aha abantu babiri basaba bari chango batatu. Kwa sababu walikuwa najua kile ambacho Yesu amesema watu watatu ama wawili mahali watakuwepo. Bahuju mutima. Wakiwa na moyo mmoja. Hazoba terera. Hata wachili. Hallelujah. Hallelujah. Pakumaho handu baricha. Wakakaa mahali hapo. Baba hamwe. Wakawa pamoja. Bara yuko mwakurangira. Mwaka ndio huyu nataka kuisha. Mwakane mfatane mu hamwe chane. Kwa hiyo kwa mmoja sana. Kuhari chima nataguye kuitora. Kwa sababu kuna kile Mungu anaandaa. Hallelujah. Baba hamwe. Mukiwa pamoja. Mwamase kuwa hamwe. Walipokuwa pamoja. Yesu ngo hitabatibuka. Yesu akaja kighafla. Abantu batangiye kubazomeya hirya no hino. Watu walipoanza kulizana hapo. Abantu batuzabarangira. Akasema imeisha. Yesu ngo yamabagera. Yesu akawafikia ndani. Ariko lakini asanga tomada. Akakuta Thomas hayupo. Amen. Amen. Tomo yari atawanyise yake. Thomas alikuwa ametawanyika. Sisi ni bahani kuwa mbisati wakanyagwa urachizwe. Sijui. Kuna yule amemflash akasema oh ndugu kuja. Aliko yari yake. Lakini alikuwa ameenda. Uramenye utazogenda hari migisha ya bahari. Hange usiende kwa sababu kuna baraka hapa. Kwa imani tuwele hallelujah. Hallelujah. Tomo yari yarembutse. Thomas alikuwa ametoka. Yesu ngo bageremo. Yesu alipowafikia. Ngarababwira tese. Akauliza je? Muraho murakoma murachahume. Eh mkona mko salama bado? Amen. Amen. Muriho. Muko. Muraho pi. Abari pita. Hari hari mogana ba pita. Kulikuwa ndani wakina pita. Pita yari yasiga yara. Pita alikuwa hapo. Alikuwa meba. Haleluya. Uraho papa ninde. John. Uraho bukuru Yohana. Ne bukuru Yohana. Uraho shaka. Shaka na ye alikuwa hapo. Uraho mada. Yes. Tuko hima ni chubahiro. Tumpe Bwana utukufu. Barabwira ngo ndabana mufite stress. Akaona akawauliza je naona mna stress. Tuzamuri mani chubahiro. Tumpe Bwana utukufu. Turabona mwagowe nabonye mwakubitse. Naona mmesumbuliwa. Ichambere Thomas ya Holmes. Kitu cha kwanza ambacho Thomas amekimbia. Habwo yabonye Yesu akimara kuzuka. Hajamuona Yesu alipofufuka. Ya Holmes presence ya Yesu akimara kuva mu. Yeah, I miss presence ya Yesu alipofufuka. Hara wa Kristo benshi wa Holmes presence ya Yesu. Kuna wa Kristo wengi wame miss presence ya Yesu alipofufuka. Wako na Yesu katika dini. Ni wafite Yesu uri updated makuru iwe uwo mwanya. Hawana Yesu ambaye ako karibu. Ayo ni abagerageje kuyababwira bababwa ngo no twa dufite yo muri ka televiziyo. Kibazo kuyumusa akakira ya ya arima sohoka mashasha arima tanga hawajui kwamba Yesu habari mpya ambaye anatangaza ichakabiri kitu cha pili arabwira ngo nabonye mugowe mufite kibazo akawaambia naona mmesumbuka sana mashida sika mwagira trauma nikiwaacha mtakuwa na trauma bahaya mahoro nawapa amani ni mwakira mahoro pokea amani stress zimanze zirangire ni muhabwa amahoro mwoka bana stress ziishe mpewe amani ibitotsi bigaruke usingizi urudi narivuza ngo ibitotsi bigaruke nasema usingizi urudi apeti igaruke appetite irudi usima butaha bugaruke maisha irejee oh haleluya haleluya ni muhabwa amahoro pewa amani amen. Amen. Ayo mahoro mahoro meza tangwa na Yesu. Ora mahoro meza. Bamuhaguruka papa hagararu turange neza. Twimana twero haleluya. Haleluya. Ayo mahoro mahoro meza tangwa na Yesu. Ayo mahoro mahoro meza tangwa na Yesu. Mama batangira kuona kwa atmosphere hinduka. Wanafunzi wakaanza kuona mambo yamebadilika. Urugo Yesu agezemo bari bihebye baza bama batangira kumwenyura agasinye gatoya gusa. Familia ambayo walikuwa wamekata tamaa Yesu akifika wao wanaanza kucheka. Mushumba mwe witwa Rick Warren yigeza kudusura hano muri Kankigali. Sorry. Pastor Rick Warren.
Pasariki wale ni amewahi kututembelea. Aradoga mgibi hefzo kuibuka kumunu bigesi. Akasema wakati wa mtu wa kubadilikiwa ikifika. Kuzuta angira kuona desinye glorie. Uwa unaanza kuona ishara ndogo ndogo. Utumenyezo duto kichuwa. Tu ishara tudogo tu, tukianza kuonekana. Naweza kuchekesha unacheka katika watu wengi. Uzoza witeguru menye ko isi yao itangia kuwa mimpindu. Wewe jiandaa kwamba ulimwengu wako unaanza kubadilika. Arangira kusomoni mugira mahoro. Akawaambia iweni na amani. Iryo jambo rya mari bakorogosha bakavuga ati dutahe byarangiye kubuduhayo package ya mahoro ibindi takindi kibazo. Wakaanza kusemana twende mambo yameisha ukitupa amani ni sawa. Umva wo uvuga Conta seze no ofite kandi manavuga usabu mutwataru murizo Lakini inakutafuta kwamba upo. Chaga tatu. Neno la tatu. Ababwiri jambo. Akawaambia neno. Hili jambo ryamanose muri uwo mwana. Neno ambalo limeshuka katika muda huo. Hallelujah. Amen. Ikindi Tomaso ya Holmes. Kingine ambacho Thomas amemisi. Igihe na Yesu. Amemisi wakati pamoja na Yesu. Yutari available. Kama wewe haupo sasa. Huona availability ya Yesu. Huwezi ona uwepo wa Yesu. Yutari. Kama haupo. Na Yesu ntumubona. Hata Yesu wezi kubona. Na warabura. Naye anakosekana. Iyashaka komangi wawe ni kwavuga. Akija na bisha kwako. Agasangura haruri kweza. Anakuta upo. Arishira. Anaingia hapo. Iyasanzu dahari. Akikuta haupo. Aratambuka. Anapita. Urahari. Je, upo. Mbele yuku yu mwakurangi. Mbele mwaka huu ishi. Are you available? Je, upo. Bazomwe cyarengose uriho urahari uriza ndugu yako je upo ufite umwanya unamda tetwa himana cyubahiro mbe bana utukufu nubwiraga Yesu ati yes aya meza asigaye ndasa nkuri busy ndi busy ya mezi aya nanga hasigaye ameza abiri ukimwambia Yesu katika miezi hii miwili ambayo inabaki mimi niko busy narabonese mu meza atambutse ariko aya nga yabiri Reka ndebe kumbansa nanje kureba ko nakwirwana. Ni ukimwambia miezi hii imeisha nimepatikana lakini hii miwili hata na mimi njiangalie niwe busy. Worship team ugahitubura. Worship team hapo unakosekana haupo. Wa mama ugahitubura bakakuburana. Wa mama wanakukosa kabisa. Abantu bazaba kutelefona kuri telefone. Watu wakikupigia katika simu. Ukaugira ngo ya mezi ndi busy cha. Unawaambia katika miezi hii mimi niko busy sana. Itonde neza. Wewe pole enda pole. Aya meza birasigaye. Miezi hii miwili ambayo inabaki. Wa available muzima anacha. Wewe uwe hapa katika mambo ya Mungu sana. Kuko harumugishima nizitibura umwaka utangiye n'unduzimanuro ugiye kuranga. Kwa sababu kuna baraka ambazo zinashuka mwaka ikianza na baraka zingine zinashuka mwaka ikiisha. Niyo mpamva bisirayiru kumwaka warangiraga bazana gituro ryuko barangisha umwaka gituro ry'umwaka yubara mahoro. Kwa sababu ndiyo maana wana wa Israeli ilipoisha walikuwa naleta sadaka kwa sababu mwaka imeisha wakiwa salama. Samweli wa mbere gice cha mbere kamanuka bibiri zivuga ngo nuko abo murugo kwa Elukana na Ana ngo bazamuka basubira ishilu ngo bagiye gushima Imana ngo no guhigura umuhigo w'uwo mwaka. Samweli wa kwanza sura ya kwanza ukisoma watu wa nyumba ya Elukana wakapanda kwa kutoa nadhiri kwa shukrani za mwezi utangira gutagura umuhigo guhigura umuhigo uyu mwaka wa 2024 miezi hii ambayo inabaki andaa shukrani nabaki ni wageni kandi kikavuga ngo cyango yamenye ko uwo mwanditsi ngo abantu bashobora kuburara kandi bari kumwe n'abashitsi na mwandishi huyu amesema watu wanaweza lanjaa wakiwa pamoja na wageni mushitsi wabu afiti faranga mukaburara kandi muri kumwe nawe geni anaweza kuwa na pesa lakini mlale njaa mkiwa pamoja naye. Are you available? Je upo? Titwa himana cyubahiro. Tumpe bwana utugu. Urumushitse cyangwa urumuturage wo mu rusengero. Wewe ni mgeni uboneka muzima. Ama ni mwenyeji unaozilika katika nyumba. Imana igiye ku making a new covenant.
na bakristo bari available. Mungu anataka kuweka nadhiri yake na mpya katika na wale ambao wako. Ikindi nabonye cyantangaje pastor. Ni amao nimeona kikanishangaza. Hari ibintu abantu bari available bazabahabwa batari babyemera. Kuna watu ambao wakiwepo kuna mambo wanapewa na hawakukua na stahili. Kubera ko msa abo byari bigenewe babuse aba abari tayari bakabihabwa. Kwa sababu yale ambao yalikuwa yameandaliwa hao hawapo lakini wao wako. Abaririmbyi beza bakabura mu rusengero. Waimbaji wasuri wanakosekana katika kanisa. Umuntu wijwe rya nyuma warushati kuza kutuja tuzo tubivuga uriri iri inyuma. Mtu ambaye ana sauti mbaya ambaye ako nyuma huko. Imani kagendeka muhagurutse hari. Mungu anaenda anamsimamisha. Akazana umutima wose availability yakabonga ngiye muzi. Analeta moyo wake wote anasema naenda katika nyumba ya Mungu. Imani kamimitreningira ubwayo umwaka 2-3. Mtu Mungu anamtrain peke yake miaka 1-2-3. Ukumva ya gitangaza mwisi nasikia nakuwa mtu wa ajabu katika ulimwengu bali wanamuza mumva baba star cha watu wengi ni mastaa sana they are available wako kwa hima ni shuba hii amen kongere hallelujah hallelujah no wanu mustari muhibi ayaraja kaba available muri bisu ukimwona star ukimwona star lazima ajimaneji apatikane musiza rero nibushaka ibyiza ba available mu byimana amazimane kwiyereka taji mema wewe uwe hapo kwa Mungu na Mungu atakufanya nika kushanuita mu nyama gabe niliwahi enda katika kambi hiyo jana na mugabo muhanzi witwa ngo ni Imani Martin nikatembea na mtumishi wa Mungu anaitwa Imani Martin tulipotaka kuingia alitangira ngo pastor prince akaniambia pastor ngo uraririmbi ndirimbo za gospel wewe utaimba nyimbo za gospel natangaracha nikashangaza hari ndirimbo yera so icho gehera hitinze mu gihugu kuna nyimbo alikuwa ameimba ilikuwa imekuwa hit sana Ivuga ngo fituru kumbuze. Naimba mimi ni. Mumbuye. Mumbuye vera ngumbuye. Hallelujah. Hallelujah. Abanyamakuru baramubaza ngo ari kuyondirimbo. Anabari bakamuliza je nyimbo hiyo wewe ndo umeandika? Aravuga ngo nabonye ngo abanyarwanda bakumbuye ijuru. Akasema nimeona abanyarwanda wanaimisi mbingu. Sinzo ku gitondo kimwe byicanze. Sijui asubuhi moja imekuwaje. Si yabakibaye available mu bya Yesu. Hajaonekana kwa mambo ya Yesu. Yamabura ratakara. Akakosekana. Afakuri network ya bahanzi ba gospel. Akatoka katika network ya watu. Yamakatayijira muzindi zindi yakoze ntanimwe. Akaingia kwa zingine zingine amefanya sijui. Mbari so mu cyangwa kurabona uyu mwakurangi ukiri available. Ye mwaka huyu umeisha huko. Shakisha ariko ntacho imani bahumugisha cyane ikindi cyabaye niki kingine ambacho kimekuwe mureke tu imana ya Israel amashimeshe cyane makofi mengi kwa Mungu wa Israel mela kotrele beria kosi kitere menekesa pumpe paye bona haleluya haleluya ikindi cyakoreswe niki kingine ambacho kimekuwe abandi babonye kofu bifuzi bihamya bya Yesu wengine wameona kofu hiyo ni ishara ya Yesu Goni bihamya birahari. Panote neza, panote numve. Ufasha makoni te. Goye we bihame. Yesu usisa. Unari data wabivuze. Biso Shaka kakabiri numugabo numugabo munya ni hamya birahari iyo nuguru yana shaka dakara ni abandi babonye bihamya bifata wengine wameona ishara ambazo zinashikika you tabaye available kama wewe haupo ugira makuru gusa wewe unapata habari tu ariko ntugiri bihamya bika kini wewe hauna ishara kindi cyakorese ni kingine ambacho kimefanyika nini ngoma za Yesu abahamisho ni ivuga butu Yesu akawapa mission ya injili abandi babonye biti toma yagi wengine wamepata vyeo lakini Thomas alikuwa ameenda tuko hima nishubahiro tumpe bwana utukufu
basigaye bahabwa imirimo be umwe akaba kondikiteri undi ushinzwe amasuku undi ashinzwe pasiteri undi apotre undi ushinzwe ikiniki undi ushinzwe business undi ushinzwe studio undi ushinzwe pomada hari arabura yagi wamepewa idara wote wakapewa kazi lakini Thomas alikuwa ameenda hari amaposte agiye kuzatangwa hapa kuna maposte ambazo zitapewa hapa So yambwimbabarire mumbabarira ba Ajaniambia kitu Imanjuela hallelujah Asata kwa kubantu bari available Itapeana kwa watu ambao wako Asata kwa kurwe gumpuza mahanga Itapewa kwa international Amen. Amen Kubantu bari available Kwa watu ambao wanapatikana wako Urahari Je upo Amen Amen Konger hallelujah hallelujah imirimo irangije iratamba kazi ikapeanwa imirimo iratangwa iragabanwa kazi ikapeanwa kwa watu ukazuza bakaguhereza unakuja wanakupea kazi nibyo udashoboye kuko ari uri available hata kwa sababu kwa yale ambao hauwezi kwa sababu uko available unapewa mu Rwanda hikeze gutangwa kazi nchini Rwanda kumewahi kupeanwa nari ntuyeyo nilikuwa naishi huko ndi mu giterane huko kwa Nilikuwa kwa mkutano kama hivi. Nari ndangije senior 6 ntaraza ya muri kaminuza. Nilikuwa nimemaliza 6 sijaenda kwa chuo. Nijoro ndyamye ndi mose. Usiku nilipolala nilipoomba. Boni Imana irambiye ngo nugeri Kigali twarahantu bita mu Ruhengeri ndaguhakaza. Tulikuwa mahana itwa Ruhengeri. Mungu akaniambia ukienda Kigali nitakupa kazi. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Ndaguhakaza. Nitakupa kazi. Kanda hantu uri kari buboneke tena kazi hiyo mali itapatikana urasha kumurenge witwa runaka utaenda katika mtaa unaka shimima nikamshukuru mugitondo jikigali nikaenda Kigali asubuhi kesi Kigali nipofika Kigali amen amen pitaja kuri ya sekte nikaenda kwa sekta hiyo gushaka humurimo utafuta kazi mahali mvise ngomba kuba available nilisikia nini lazima niwe hapa nako kazi ili nikutane na kazi hiyo kanisa hallelujah hallelujah hanyuma ngomba gere nilipofika mahali hapo ndasoma ma list hanze nikasoma list nje amatangazo ya kazi tangazo za kazi hapo nje mbona nta kintu kijanye na kazi gihari nikaona hakuna kazi hapo ndata nyumbani mugito Asubuhi nditegura neza nikajiandaa vizuri subirayo nikarudi ngera hari ntangira gusoma nikafika nikaanza kusoma kaza mbona gusonga abazaza gukingiza abana ni kwa gatatu kaona wale watuja kutoku kwa kingo ni siku ni abakene kingo za malaria ni kwa kane wale wanahitaji kinga malaria ni Thursday hivi ni wiki haya ni nini sasa Emmanuel hallelujah hallelujah ari kumurishewe numbaga ngomba kuba available kugira ngo mpure n'umugishimana tebu lakini ndani mwangu nilikuwa najihisi niwe mahali hapo nikutane na baraka ambayo Mungu ameniandalia amen amen Ramadan teka tu imana mashimeshi hallelujah amen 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 Ndahagera nikafika ndongera ndareba wapi nikaangalia data nikarudi kwa gatatu siku ya tatu nitegura neza nikajiandaa tena na madokumenti yafata na document zote nikaa moja mbili moja mbili na kumurenge paka kwa kituo hicho nikaanza kuchunguza nikaona hakuna kazi nikaingia katika ofisi nikauliza kazashaka kukuvuga tariko kona bibonye ndi mu Ruhengeri mu giterane ariko kaburuko mbivuga ku murenge tibopfa kubyumva ngo babimenye siko kwa nilikuwa nataka kuambia nimeona katika harakazi muri no murije harakazi kapendiza muri yinzu kantegereje ndani mwangu nilikuwa najihisi kuna kazi ambayo inaingoja katika nyumba hii Haromugisha ugushaka ahuri nawe ngo uboneke mushakirane mukuru. Kuna baraka inakutafuta mahali ipo na wewe uje mkutane baraka hiyo iwe wapi. Anavuyishilo iyatagaruka ngo ahure na Elukano mukuru. Ana alipotoka kuba hagombaga kuba connection kugira ngo Imana ikore igitangaza. Ana kama hangetoka Shilo akutane na Elukana hakuna kitu kingetendeka. Uyu mwaka mbere y'ukurangira haraga connection gatoya karimo gashakisha availability yawe kugira ngo uboneka mubonane mwaka huyu kitaka kuisha kuna connection ndogo ambayo inakutafuta mukikutana vitu inabadilika nzambona muri iwe nibashiraho liste ngo abantu twara babuze twabashakisha uwanaona katika UNCR kuna watu wanaweka tumekosa abantu batabitwa ngo nikanaka na kanaka barabuze fulani na fulani watu wao tumewakosa iyo tari available
urabura nyina urataka kama haupo haupo unaweza potea uwa manyuko nijie umuntu umwe mu cyumba arambira nilipoingia hapo mtu mmoja akaniambia uri ofisi mwahonga katika ofisi moja hapo batese niki ye ni nini bate narimbajije ko hano hoba harakazi ye nilikuwa nauliza hapa tu kama kunaweza kunaweza patikana kazi batese warangije senior 6 wakaniuliza je umemaliza senior 6 yego nikamwambia yes yo hano hari ibiraka bigiye gutanga ubunyine bikomeye cyane hapa kuna kazi ambazo zinataka kupeanwa kubwa sana ndavuga ngo urakoze mana ko kuboneka kwanje mbonye umusaruro wabo kasema asante mungu kupatikana kwangu nimepata faida ni yuri available kazuke nduyo bagurika imana iza yaraje kagende gucamura kugezi kugejeje kucushaka kuko wiyaranjije uraboneka ukiwa available Wazukumu ukerageza gusuba bahanure ntibakuvugeho wicaye aho ube available jaribu watabiri wewe wasikuzungumzie ukiwa hapo wewe tu uwe hapo muri Zion Temple hano mugatenga Zion Temple huko Rwanda bera yuko za gutangira itorero Kampala nabaga muri Zion nilikuwa naishi katika kanisa la Zion ndagenda mbira apostle gitwaza nare kumwe na madam nilikuwa nikaenda nikamwambia pamoja na madam tukicara muri biro twembe ko turi batatu tukakaa tukiwa watu watatu ndamubwira ngo ndimo ndumva hari aha n'Imana irimisaba kuba available nikamwambia kuna mahali najihisi Mungu ananiambia niwe hapo wonyemerera ukinikubalia wompumbukisha wintumwa naweza nipa baraka ya mtume wompumbukisha umuseyi naweza nipa baraka ya mzazi ukishomo hanuzi naweza nipa baraka ya hanyuma mpake lafu niende azunguza mutwe cha akatingisa kicho arambira ngo prince akaniambia wewe prince tukama na mugore wa piga magoti pamoja na mke wako reka mbiba herese acha niwape reka mbasabiri wa mungu acha niwaombe imana ya israeli mungu wa israeli kende sabane na enda wewe pamoja na hallelujah hallelujah yuri apele mukima na kuhamagari hapo kwa kile ambacho Mungu amekuitia bariyeri zose zivo muzira bariyeri zote zinatoka katika njia ahakomeye wisanga wahageze mahali pakubwa unajikuta umefika kukuri murabwira imana ngo mana ndahari nkoresha kwa sababu unamwambia Mungu nipo nitumie tebale tubero haleluya haleluya ariko zikumujene ariko utaboneka kuwa wewe ni kijana lakini upatikane kabura pe unakosekana kabisa Waje kugira gute umekuja kufanya nini katika ulimwengu? Mani ya kushaka. Mungu anakutafuta. Kwibutse ko hari abantu batisengera bazaba gusengera ngo wowe nugerayo. Imana ni kwibukwa nabo bazibukwa. Kuna watu wanakuombea wewe ukifika huko Mungu akikukumbuka nao watakumbukwa. Bazabaje kumusozi kusengera wowe. Wanaenda katika mlima kukuombea wewe. Ariko tushaka kuva mu mvumo ngo uje musozi. Lakini hura nimugisha umateka. Utaki kutoka katika shimo upatikane kutane na nukuri kw'Imana ntabwo tugomba kuba abandika amateka. Sisi atustahili kuwa waandishi wa yaliyopita. Tugomba kuba abakora amateka. Bali sisi tutende ya maandiko. Oh, hallelujah. Amen. Ntabwo tuba abo kuandika amateka y'abantu. Sisi si wa kuandika historia za wengine. No, we need to make history. Bali sisi lazima tuandike historia yetu. Mila kotrimeria dele mesikitalemeya. Temajuero hallelujah. Hallelujah. Hai mamuru wa mwanya nikichawa yesoza. Ndio maana nataka kumaliza kwa neno hili. Nikichako rsemuru wa mwanya. Nini ilifanyika katika mda huo? Kitambona deja abantu ba telefonwe hirya no hina abantu baraza. Sale ya migo mangiri rusu. Nikaona watu wanapiga simu watu wakaja katika nyumba hiyo. Ngo barangize mwumve bitangaza. Baravuga ngo akazi rero kagiye kuba hano. Wakasema sasa kazi ambayo inataka kuwa hapa. Chiza cha hapa kutakuwa kazi nzuri sana cyo gutera imiti y'icimibu irwanya itera malaria mu za kupeleka dawa ambazo zinaua malaria huko katika nyumba sinavuza ariko mu mutima naravuze sijazungumza lakini katika moyo wangu nizungumza tasima na akakazu kunaza mpiriraho kuvana kazi rimwe hii ndio kazi nilikuwa natembelea tangu Monday akonda cheche lakini nikanyamaza Tuko hima ni chuba hiyo. Tumpe Bwana utukufu. Ariko numvira ngira wewe ugumbe be avele. Lakini kasikia sauti inaniambia wewe uwe hapo tu. Onese jamais. Ti atujui. Utegereza uko birangi. Wewe ngoja iishe tu. Uzutegereza umunota wanyu. Wewe tegemea tu dakika ya mwisho. Usure ibintu bizorangira. Awangalie vile vitu itaisha. Abantu benshi bakoza mintoki zasha bakavuga ati bayi birarangira. Watu wengi wanawe
mikono ikiungua wanasema bafite dusaranga twarenti abana bafite ka school fees ntagusembuza urugamba na satani mundinde cyane mumbaba akipata pesa ya school fees na kulipa rent anasema ah mimi sitaki vita na shetani ariko intambara yose yo kugeza muri destiny yawe ugomba kwirwana mu izina rya Yesu lakini vita ambayo itakufikisha katika destiny yako pigana katika jina hallelujah Hari nzira ziri zitanu umuntu amenyera micaza abacu Kuna njia tano ambayo mtu anajua atakuwa nani Imwe murizo Katika njia moja katika njia hizo tano Hari tubita circumstances circumstances Kuna ni shida Ibintu byatunguranye gusuka bona ubwinjiyamo hano Naona tu unaingia kwa mambo ya kigafla Ukamusha matamu mugisha wa Imana gutegure muri ako kavu aho unachukua baraka yako hapo tu unachukua naenda Bizo sabaye kuri Daudi Hayo yamekuwa katika Daudi Musa sinda Goliath sio yali mission yali amutwa Mission ambayo ameua Goliath si mission yali kumempeleka Alikuwa amepeleka chakula Alikuwa ageza sanga haraka tuka kavu yoka Lakini alipofika akakuta kuna fujo hapo Hallelujah Hallelujah Wengine wote walikuwa ame Daudi aravuga ati no kanda hahantu Daudi akasema hapa ahantu mtu yo handika ya hapa amateka mtu anaweza fanya historia haleluya ngona Nairobi mtu ngo turi impunzi ngo none sengwe impunzi impunzi Nairobi sisi ni wakimbizi mukimbizi Yosefu yabaye kirangire mu gihugu cyawo Yosefu alikuwa mtu shujaa kwa nchi yao he was a true refugee alikuwa ni mkimbizi kamili Ariko baba vele ba muri cho gihugu. Lakini akapatikana katika nchi hiyo. Araboneka. Akaonekana katika nchi hiyo. Bagira kucho washeti. Wakifanya hivi wanamuona Joseph. Hallelujah. Ukamusanga abantu bose twese dufite igitekezo nguko turi impunzi ngo nta ngo muri leta ya ruto nta wabona. Wokabona be nakarya kangana umusozi. Unaweza pata kazi unasema mimi ni mkimbizi siwezi pata kazi. Lakini unaweza pata. Amen. Amen. Kanisa hallelujah. Hallelujah. Muru amanya nikisaba. Katika mda huo ni nini imekuwa? Baravuga ngo kuwa mbere. Akasema Monday. Na mahugurwa nyandungu. Ni seminar ya watu wa hao. Kubwa. Musi wanyu gatoe. Nikaja. Bukuru niwe mvuga. Bukuru anajua ni chini ya kwao. Tumpepeye Bwana. Hallelujah. Bavuzamo ka training na mavuga tubyo byose. Nukwitwaza makaramu na makayi. Asema kama ni seminar lazima tuende na kalamu na kitabu. Nilipofika bavuga ngo training ni kuza twuzuza amazi amapompe hanyuma kayiheka mu bitugu ugatangira ukira gufuhera igisika cinyandungu kumugoroba bakareba uko urangije umerewe bakanota hantu. Alafu wakasema ni kuweka katika gude hizo unaweka maji na dawa unaenda ukipuliza katika vikuta. Ubu ndasheze ndapfuye ko ndumva ntaenda hambasha ko kugenda. Mimi hapa mnaniona mimi nimeona. Ni meze nabi cyane nkirangiza senior 6. Nilikuwa nimemaliza senior 6 ni kwa vibaya sana. Ubu ndimo konda humagira konda nagowe na umushumba karamfasha nyina afite utumu akamodoka ko turagoma kugira gutya ariko iyo bitaje kugira nahumagi. Naho ico gihe byari bigoye cyane. Mimi hapa nimenona hata ninasumbuka kwa sababu ya unono. Haleluya. Hanyuma muri uwo mwanya bavuze iyo makuru. Katika mda huo walipozungumza habari hizo. Agati makarishi tu. Moyo wangu ukashita. Nukuri nayikojejeho gutya kabiri ngongere gutya gatowe. Kaniripopuliza mara pili tu. Ninyenyeri nkaze ngahe muma. Nikaanza kuona nyota katika macho yangu. Umuhungu mwana watariko. Atariko mafaranga zota abantu kugite. Kijana mmoja. Kijana mmoja akaniambia pesa zitaua watu. Ah nishobora kuzachinzira mu bundi buryo. Mungu anaweza pasua njia zingine ya sana na hii kazi. Hari kwa kandi kajwe kakambi. Lakini sauti ingine ni naimbia. Ugomba kuwa available hano hapa. Lazima uwe hapa. Unani rikwa kunani rikwa hanga. Patikana hapa usishi ndiwe hapa. Usitoke hapa. Turakora tugeza iminsi munani. Tukafanya mpaka siku nane. Baravuga ngo kuwa mbere. Wakasema manika liste ya baba ya selected. Tutaweka listi kwa wale ambao wamekubaliwa. Abatwari kumwe ba mama mpebuza. Ba mama ngilongo yo kuwa mbere ntukaze. Ubwo nawe kamemure. Ushire mu gaciro. Wakasema na wewe unajiona usikuje hata unaona vile huko. Turata. Tukarejea nyumbani. Dimasha mugito. Asubuhi Sunday. Ndazuka ndase. Nikaamka nikao. Bazima nango sema. Nikamuliza Mungu je Mungu. Ukibivyo sinari ndimo hari urugendo rwarangiye ejo bundi na gatano. Haya yote safari yangu inaishi hapa. Changwa ngende na kazirimu. Ama niende Monday kesho. Tuibane tuwele hallelujah. Hallelujah.
imana irambira ngo wowe narakubwiye ngo ube available Mungu akaniambia wewe nimekuambia uwe hapo tu kare cyane na madokima yanje na manifa asubuhi sana nikamka na documents zangu asubuhi nilipofika na mandangira kureba kuma list nikaanza kuona list tangira ni nyuguti ni shaka s mimi nikaanza na s nikaanza kuona nyuguti gutya shaka s s ziraheko nikaanza nikaisha bila kupata jina yangu ndavuga ati none bo baba batangije na prince p nikasema acha wameanza na prince acha niangalie dareba prince nikaangalia prince bobari nka batatu walikuwa kama watatu ngo nkubite gushya mbona nikakuta nikaangalia nikakosa na mvuga hatariko nikasema hapa daimon uzo wimumisha muta kazi kabonetse mapepo abayi na mapepo abayi nazuia kazi na haleluya haleluya numva kajwe kambira ngo bangukomeza ugumure nikasikia sauti inaniambia endelea kuangalia na mangu mandare bati basi ndeba basinyega kuri ndu rupapo nikaangalia wale ambao wamesaini katika karatasi hiyo mbele yo kugera ku muntu wa ministeri w'ubuzima wasinye mbele ya kufika kwa mtu ambaye anahusika na mambo na ngo Ngumu yobozi wa nyumwese ngo ni shaka prince Kiongozi wenu nyinyi wote ni prince Tuko hima nitu bahiro Tupe bwana utukufu Hallelujah Hallelujah Ni ugiye kubayobora Yeye ndiye anataka kuwaongoza Ubwo mukanya bati arasohose bati abantu muje mukibuga mwese Alafu wakatoka wakasema nyote muingie katika kiwanja Umuyobozi wa nyumwese Kiongozi wenu nyote Shaka Prince Shaka Prince Ichambera temerewe gukoraho Kitu cha kwanza ambacho hakubaliwi kubeba Number 1 Number 1 Muzamurinde kitu chiti pump Mumulinde kitu ambacho inaitwa pump No muyobozi mwanyi kiongozi wenu Shaka bi Kitu cha pili Harama modoka yateguwe ya double cabine Muzamurinde kwicara inyuma Kuna gari ambazo zimeandaliwa za double alafu mlinde kukaa nyuma Niwe na shoferi mbele Yeye ni na dereva Na mabandi na mapompe mwesiri inyuma na za kukura Na pampu yote mkae nyuma Haleluya Akanyuma n'umushahara nti muzonganya arabayoboye umuyobozi buri gihe kamema bari imbere Amwiso mshahara yeye ndio ako mbele kiongozi lazima awe mbele kwa mshahara Ndavuga ngo availability Nikasema patikano wangu hapa nitwe tuzatwibuza imigisha bwa kovima sisi ndizo tunajizuiza kwa baraka lakini ukipatikana vizuri ukaoneka mu maso y'umuyobozi wa unaonekana katika macho ya kiongozi wa pastori wa macho katika macho ya pastor macho ya president wa worship team macho katika kiongozi wa worship team macho ya department ya mama ya papa kwa macho ya kiongozi wa mama ukaona available mbele yuo mulita imana guha unakaa ukipatikana kwa kwa kiongozi wako. Tushobora kukumbuka warumezi. Uwezi kuendelea bila ulikuwa. Hanuko uburu munyantege. Ngalao wewe ni mwenye uzaifu. Uri amulita aza kuzamura kugeza kwijije mu mugisha wao. Kubera availability. Kiongozi huyo. Kiongozi huyo anakupandisha na kufikisha katika baraka yao. Tuwa anagana mugoro mwe muri sayo ni mugatenga. Utazusiba materaniro narimo. Tumewahi ishi na mama ambayo alikuwa hajawahi kuka kukosekana katika ibada hata moja. Kumafurai arasi. Mtu mmoja akatoka Ulaya akana inoti ya madolari 1000. Akaleta noti ya 1000 dola. Aravuga ngo nafunguraga internet ngiye kureba amateraniro ya Zion. Akasema wakati niko nafungua internet yangu nikiangalia kongoma. Nikagamba uyu mugore abantu bakiri bakabataricara bose ngasanga yahageze. Nilikuwa namuona mama huyu alipofika tu. None mama. Kwa hiyo mama. Kubera availability ya. Kwa sababu ya uonekano wako. Akira kino 1000 dolari kikufa. 1000 hii ya dola ikusaidia. Availability ilishurugwa. Uonekano wako inalipwa. Yes. Amen. Amen. Ihangano uboneke. Wewe vumilia upatikane. Nabwiye bene da. Nimwambia ndugu zangu. Ndababwira ngo patience pains. Niliwaambia uvumilivu ina uzito. But it pays. Kini inapisa. Kuihangana kuraryana. Uvumilivu inaumiza. Ariko kurishura. Lakini inalipwa. Kwihangana ugaragaza uzimana ugashinyirizo kaba available uvumilivu ambao unazirisha kwa mambo ya Mungu unapatikana uzishurwa utalipwa yuboneka yeah. Ukipatikana mahali ubukora umekinga value yao wewe hapa unafanya
Iyo mutataboneka bonekano wako alibagirana mtu kama haonekani anasaulikana alikuiboneka lakini ukizilika ulimo wiyubaka wowe hapo unajijenga mwenyewe tabgisi yishura umuntu ukora cyane ulimwengu haulipi mtu ambaye anafanya kazi sana isi yishura umuntu wubatse value yiwe bati ulimwengu inalipa mtu ambaye amejenga uhusiano wake kuwakubaka agaciro ka utaboneka wejenga usamani wako na hutikani mubanti mana yagushize kubamo Kwa watu ambao Mungu amekuwekea kuwa ndani yao. Nubahamo time yao. Ukiwapa masaa yako. Ukabaha talent yao. Unapapa talent yako, kazi yako. Ukakoresha ubutunzi bwao muri ritsindi Imana guha. Natumia utajiri wako katika grupu hiyo. Isokori bitatu bikaba available. Mambo yako matatu hayo yanapatikana. Tabgusa kumuko wa rumes. Hautaendelea kuishi vile uliko naishi. Imani bampere mugisha. Mungu awabariki. Mwisi na Yesu. Katina la Yesu. Icyakarindwi cyabaye muri uwo mwanya Haba yumunezero ngo abantu baranezero. Kitu ambacho kimekuwa hapo katika mda huo watu wamefurahi kulikuwa furaha. Bi utangirurira. Naanza ukilia. Ubiba urira. Unapanda ukilia. Umuhinza sohori mbuto arira. Mpanda mbegu anatoa mbegu akilia. Ariko akasha gusarura seka. Lakini anaenda kuvuna akicheka. Imani bampere Mungu awabariki. Amen. Makofi.